Wakalenjin hawajui management, kazi yao ni kupora inchi, kwa sababu tukianzia Moi ndi alikuja akangusa makampuni zote zile zenye Kenyatta aliwacha. Kama vile Moi alimaliza kampuni zote za Kenya, Ruto sasa ameanza kuuza mali zote za Kenya, hata masuruari zenye tumebaki nazo tumevaa, Ruto atakuja kuuza kama nini, amemaliza hizo zingine. Ruto must go. Hakuna kitu yenye Gachagua amefanya. Gachagua yeye pale ataki maovu, Ruto afanye maovu. Na Ruto anataka kurudisha wa Kenya enzi ya Moi. Ruto, wewe tunakupeleka nyumbani. Na mtu yeyote mwenye atatuambia Ruto, tumpigie Ruto kura, atatuambia ni nini Ruto amefanya, kama sio kuabduct watoto wetu, kama sio kuua wale watoto wetu. Raila Amolo Odinga, usiingilie mambo ya Ruto, kwa sababu Ruto tunataka kunyoa Ruto kwa njia nyingine yenye atakuja kukumbuka kwa maisha yake yote. Sasa saa hii Ruto ametenga mpaka nini, ametenga mpaka naibu yake. Sasa mimi nauliza wewe Ruto, kwa sababu umetenga deputy yako, unataka tena kukuja kutenga watu wa Nyanza? Okay. Mimi leo niko na machache, na kwangu mimi leo nataka kumwambia William Ruto. William Ruto, ukiwa na macho unaona, ukiwa na masikio unasikia. Jana tumekuwa kwa public participation, 90% ya Wakenya wanasema Ruto ni lazima aende wakiwa na Gachagua. Nataka munisikize mzuri. Wakenya wamesema Ruto ni lazima aende pamoja na Gachagua. Ni kumaanisha Gachagua ni second thought. Adui mkubwa ya Wakenya ni William Ruto. Na tunauliza wale watu wenye wanasupport Ruto, wale watu wenye wanatembea wakimdanganya, kama hii manifesto hii iliyopita ndio Wakenya walikuwa wanafikiria ni manifesto mzuri, ni manifesto yenye itawatoa kwa ufukara, ni manifesto yenye itawaletea pesa, kwa sababu ulikuja na ukora na ujanja mingi ukiwaambia watu bottom up, kumbe hii bottom yako up ilikuwa ni kupora pesa ya Wakenya. Wewe Ruto, tangu chaguliwe hakuna ile kitu yenye umefanya. Kitu tu yenye umefanya yenye tunaweza hesabu Wakenya wanajua ni wale watoto kuuliwa. Hakuna ile kazi yenye umefanya yenye ukiulizwa hata saa hii umefanya kazi gani? Hakuna kazi yenye utafanya. Kazi yenye umefanya ni kuabduct wa Kenya na kuuza mali ya Wakenya yote. Na tukiangalia Wakenya, mimi nataka muwe watu wangwana na muwe watu wenye wanaenda na historia, kwa sababu Kenya hii since independent tumekuwa na mapresident tano, Ruto ni watano. Tumekuwa na mapresident watano, na kwa watano katikati yao watatu ni Wakikuyu, wawili ni Wakale. Na tukifanya sasa utafiti mzuri, tunaona ya kwamba Wakalenjin hawajui management, kazi yao ni kupora inchi, kwa sababu tukianzia Moi ndi alikuja akangusa makampuni zote zile zenye Kenyatta aliwacha. Ruto, Moi ndio aliuza hizi makampuni zote, ndio imefanya hata watoto wetu saa hii wamesoma na hawawezi wakapata kazi. Tukienda kwa Kibaki alijaribu, hata wakati huo tulikuwa tunafanya kazi, tulikuwa tunaitwa zingine, tulikuwa tunaacha. Ikaingia Uhuru naye akajaribu, lakini hakujaribu sana kwa sababu alikuwa na nyang'au pande hii, alikuwa akipora pesa akitembea naye kwa Kenya akidanganya wa Kenya ati sasa yeye ndio atakomboa Kenya. Yeye ndiye alifanya hata Uhuru Kenyatta hakufanya kazi nzuri. Sasa saa hii Ruto ameingia. Kama vile Moi alimaliza kampuni zote za Kenya, Ruto sasa ameanza kuuza mali zote za Kenya, hata masuruari zenye tumebaki nazo tumevaa, Ruto atakuja kuuza kama nini, amemaliza hizo zingine. Na ndio maana tunasema Ruto ana manifesto ya 2027. Ruto ataenda nyumbani, na Wakenya tumerefuka kwa sababu
Tunataka Wakenya wote tuache mambo ya ukabila. Mambo ya ukabila ndiyo inafanya tunakuwa maskini. Kwa sababu ikifika kwa kura tunasema ni mtu wetu. Mtu wetu akisaa ingia pale tunabaki tukijikuna. Ruto must go. Hakuna kitu yenye Gachagua amefanya. Gachagua yeye pale ataki maovu, Ruto afanye maovu. Na Ruto anataka kurudisha wa Kenya enzi ya Moi, ambapo deputy president alikuwa anachaguliwa na nini president, akitaka anamfukuza vile nini anataka. Na ndio maana tunasema watu wa Mount Kenya, hii kitu imebaki mwaka tatu tuchukue kura, kwa sababu hatuna nguvu. Ruto ako na nguvu, ako na bunduki, ako na pesa zetu, zile pesa zote zenye nini anasanya, kasi yake ni kuweka kwa mfuko yake. Wakenya wakijikuna, watoto hawaendi shule, kukula kwa nyumba imekuwa ni shida. Ruto wewe tunakupeleka nyumbani, na mtu yeyote mwenye atatuambia Ruto, tumpigie Ruto kura, atatuambia ni nini Ruto amefanya, kama sio kuabduct watoto wetu, kama sio kuua wale watoto wetu, kama sio kutaka kuua wale watu wenye wanaongea ukweli kama sisi. Na tunasema 2027 tunapeleka Ruto nyumbani mapema, na hapa hatutaki mambo ingine. Na ndio maana tunamwambia His Excellency Raila Amolo Odinga, usiingilie mambo ya Ruto, kwa sababu Ruto tunataka kunyoa Ruto kwa njia ingine yenye atakuja kukumbuka kwa maisha yake yote. Hatuwezi endelea Kenya namna hii. Kenya kuna kasi, ati kasi ya Ruto ni kupora na kutenga. Sasa saa hii Ruto ametenga mpaka nini, ametenga mpaka naibu yake. Sasa mimi nauliza wewe Ruto, kwa sababu umetenga deputy yako, unataka tena kukuja kutenga watu wa Nyanza? Watu wa Nyanza hautatenga. Wewe tunakujua, peleka maovu yako pale. Na tunasema this time round Ruto, hautatudanganya, unaenda nyumbani. Hata baba pia tunajua baba sio wasimu. Baba sio wasimu, a support ule mtu mwenye hakuna mahali anaenda. Kwa sababu baba hataki kuingia kwa maji wakiwa na Ruto, baba hata msupport Ruto. Ruto wewe 2027 saa hii, kwa sababu uko na nguvu, unafikiria uko na nguvu, unatumaliza kiuchumi, unatumaliza hata kukula kwa manyumba siku hizi, hatukuli kwa sababu ya Ruto. Ruto wewe tunakupeleka nyumbani mapema sana. Wadana na Gachagua, Gachagua aendelee na kazi yake. Kama Gachagua anaweza fanya kazi na Wakenya wawe na pesa kwa mfuko, iko makosa gani? Wewe sasa hii umeshindwa na kazi, unarudi kwa nini Gachagua? Ndio nini, utoe Gachagua uanze kupora Kenya mpya? Tumekataa na tunasema 2027, just wait, you will see.